Jioni aje bro. Vitu vitu. Ehe, umeniambia unaitwa nani? Naitwa Peter ama Chocolate. Peter ama Chocolate. Ama kijana Chocolate. Kijana Chocolate. Sasa tuko wapi hapa hivi? Sasa tuko Nairobi. Archives. Yeah. Tomoya. Vile mnaiona. Kweli kweli. Ndio. Nasema mkuje msupport. Msupport Jose. Hapa anauza chocolate, hebu ambie bei. Bei na kwa moja ni mbao. Naitwa Bonbon. Wale wanaijua. Moja ni mbao. Nikevi tatu ni chuani. Hii kazi ni wanategemea. Ndio nakula, ndio nakunywa. Ni wadi nalipa kieja. Nalipa di kieja nayo? Kieja nayo na midi 44. Hii kazi ni wakutegemea kila kitu. Si, na mimi nilisema aje. Mimi sitegeme msi, nisiibe, nisiombe. So nategemea tu ipoka yangu. Hili wanafanya tu ikazi. Kweli, kweli. Bado mimi. Bado mimi ni kijana bado aliyepigwa la babure kwa mguu. Ulipigwa nani? Hii. Babu. Ni mimi nilipigwa siku ya maandamano. Ulipigwa kwa wapi? Bunge. Sa hiyo ni siku ya maandamano nilikuwa Gen Z. Ukiona kaka bakaka. Ibak nakumbukana sana na sijai acha ibak. Sijai acha ibak. Sijai. Nini ilikuwa inakufanya unataka kuandamana? Junao, huyu mjamaa alikuwa ametufinya sana. Ama ni biashara tunyateseka sana. Ama ni kijani ningeteseka sana. So like after hiyo maandamano uliona ilikusaidia ama bado ikusaidia? Haikusaidia hata kitu yoyote. Hata watu wale walinichukua hiyo kitu, hakuna kitu walinisaidia nayo. Unaweza takamsia kusaidia hata? Mimi kila nataka tu nisaidike tu ni opportunity. Mimi sasa ningekuwa chuo niko 17 ningekuwa form 2. Hapo hivyo nikisoma. Bado niko na talent ya usanii. Hebu niwape kwanza namba ukitaka kunipromote na hii kazi kwa online. Unasema wewe ni msanii? Hebu niwape namba niwaambie. Namba yangu ni 0700547781. 0700547781. Sasa tuingie kwenye ngoma sasa. Unafanya muziki gani? Mimi naimba za majenzi vile zinatambulika na kaa abaton. Naweza kupea nini freestyle ndio juu. Naweza waimbia mbili. Ah, chocolate. Nataka kukupromote. Lada, huyu ni mjama wangu bado. Huyu namtambua. Walete. Walete ndio pata na yeye ngala huyu. Ndio. Huyu. Tulia kwanza nimalizane na enda withdraw kama. Tulia kwanza. Anaweza kutumia tu hino noma? Sawa, tuende basi. Ya kwanza inajaji. Sijui ni romu mungu ama ni romu nani. Sikuizi mapezi ya ganji ni mekata. Shiro ni pigia tenja na niambia na kuja kijani. Siku analafanya ila kutenda. Niliangalia kwenye simu yangu. Nikakuta sina ganji. Nikajari fuliza. Fuliza ikakata. Nikapigia marafiki wangu wote tenjiwa nitumi ganji. Lakina kuna msi alinitumia ganji. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni sisi Gen Z the bad generation tumeka mkonye glone. Siku hizi wazazi wetu wanatubeba kaa watoto lakini sisi ndio kusema. Siku hizi wazazi wetu ni watiaje wataki tuende sherehe. Nilipigia shiruti nje tuende sherehe mkulu wake akamkazia nikashindwa kweli dada ya wazazi ni gani. Tunashikana wawili watatu tunafika milema. Talent niko nazo lakini kila naomba tu asi. Munichangie tu nipate ya studio. Tu nikiomoka, juu niko na talent. Ya maandamano sikuomoka. Lakini ya studio unaona niko na talent. Kweli kweli. So talent yangu nataka nifanyishe kazi mnipromote sana. Namba ni ile 0700547781. 0754 77 81. Kila kidogo tutakuwa nacho, Mungu atakubariki na atarudisha na naweza taka sana kusaidika. Namba tena ni 0700547781. Thank you. Sasa Jose, ulizipataje kwa hiyo life? Hiyo life nimepitia struggle man. Wazazi wako wapi? Sasa wazazi ni ushago grandmother. So najua tukua na ile opportunity. Mta ushago ni wapi? Ushago ni Nyeri. Nyeri? Nyeri. Nyeri Mugikuyu, Kirima ine. Wasapiri. Ulikuja Nairobi? Sawa. Ulikuja Nairobi? Ulikuja Nairobi ukiwa how old? Ai, mimi nilitoka
Mimi nilitoka mtaa nikifanya ile Wakikuyu ufanyiwa. Oh, time ya kutairiwa. Sasa nikamaliza, nikaona si lazima niso. Some education ya mtaa. Sineka kamu. Nika huku sasa nipo sasa. Nimekaa huku, nimekaa miezi mbili, nimelala inje. Kuna mjama alini advice hii kazi. Nikaanza hii kazi, sasa nauza hizi. Nika changa changa zikafika 2000. Nikatafuta kanyumba Madhare. Kukaka nikaona ai ako kanyumba nika kadogo nikahamia ndado na ndola. Ndola ai kaona huko sasa niko kubaya. Last year this year mwezi wa 6 ndio sasa nilihamia 44 sasa ina 44. Yeah. Unaweza taka kuambia mtu kama nani ya kusaidia. Mimi kitu kwanza nataka unisaidike sana ni studio ya ngoma. Mimi talent niko nayo. Talent siwezi lalisha. Na lazima nionge ukweli ni vosaidike. Mimi nataka tu studio tu SD. Nimepata mtu akiona hata naweza mwambia wase story na nimepitia. Nimepitia street, nimepitia ngumu. Huko vitu wana hapa tumefika hapa ni rahisi. Hebu nikuambie ama nikukupa. Tungekufa, lakini azaman, mwanaume ni kujikaza. Kweli. Na mwanaume hawezi beba kaa gacha. Kweli. Cheki mande wase, mafansi wenye mna cheki hapa hivi. Jose hapa hivi amesema kama mnaweza msupport bana, yeye pia ni msanii. Anajituma, mkiona yeye hataki kukaa tu idol. Lakini mande ana dusheti yake hapa hivi anajaribu kumekend mate. Kama uko na usaidizi yote naweza mpatia. Ukuje umsupport manze. Ukifikata hao pia archives utampata hapa. Yeye anakuangatua hapa ametulia na machoklet. Ukiulizia tu Jose wa machoklet. Peter wa machoklet. Kila msee anamjua Jose. Ingieni mpige support. Na kama pia kuna msee ako na uwezo big sana mwenye anaweza mlipia studio. Umesikia kusema yeye ni msanii. Kamdhuru manze. Bana kuendelea kujengana. Hebu nirudie namba tena. Namba ni 07-00-54-77-81. Jina italeta Joseph Gakui. Ambe, kama pia uko na kitu hapo hivyo unaweza mwekea pia support kwa nini. Mbao yako, kumi yako, imetosha. Shukran. Alafu kitu ni pesee sana. Ni hawa si. Guy. Kina nani hawa? Hawa lembo hawa. Hawa madem. Hai. Wana kupati yanga stress na nini Jose? Nini pita? Ya sasa. Kwaza nilisema sasa saki story zao. Mbona? Jinaona kitamu zaire nikuwa na train sana. Walikuwa na nitafuta sana. Kuna temu ume train sana? Saide ya maandamano. Walikuwa na nisaka kuchulia. Kasi kwa naona atango. Atango. Kwa naona kitu mazo. Hai. Kona tafuta nikiona duu. Hata mi nikiomoka nasema. Saide nikiona shida amukuchi. So saide wele umemoka basi kuche? Hai nini? It doesn't want taki. Na nikiomoka, nisisahau wazazi wangu ni mtaa. Sawa sawa. Siwezi sahau Mungu wangu wa pili. Naweza wapiga papo. Wazazi wale wangu wako mtaa, nimewasalimia sana kutoka Buda, Mukulu, alafu niko na two boys, tutatu, tumenifuata nyuma. Moja ako grade 7, mwingine ako grade 4. Kengine kana ingia juo Januari. Kati wakuna maboy, sisi tuliambio tuena tutafute madibu. Safi mande pita. Kapa moja. Alafu talent ingine niko nayo, ni mavibes. Na kuchekesha wasi. Mapia wune zapige comment? Hai, mavibes. Boya buti kubie joke moja hapo mafansu wakicheka. Aji? Mi walai siwezi date msichana wa Mulang'a. Aji wasichana wa Mulang'a upenda pesa. Upenda nini? Upenda pesa. Alafu mi siwezi date msichana mweusi. Junika ku date monkey. Kijani ukikuwa na giza utamuona. I hate monkey. Sija date msichana monkey. Hata mama yangu si mweusi. Ni mweupe. Hai, hebu niambia bro. Kwa mweusi na wewe kwa mweusi. Demi yako ni mweusi. Unaona demi mweusi? Utaka kwenda usiku kijani na unamtoa hapo. Bali hata ukionekana, ai. Bro, oidie bika. Bali nikaa ile. Bali nikaa ile. Sayo. Ai, bali nikaa hiyo. Alafu unaita baby girl. Kwanza mlembo. Mlembo. Mimi nakwambia mademu wengi, walai na utajua.
wananipenda njia hii hii. Yeah. Ili kipendi mmoja mmoja aonje. Alafu unaona kuharibu sana. Yeah. Na mwambie unaona vile inaonja. Bado mti yangu inaonja hii. Sipo ndo unawatekanga. Sipo ndo unawatekanga. Nataka mbaya sana. Hey, hey. Ni naama, ni naama hiyo. Alafu bado kuna wengine. We? Kuna time ni chai koloka demu yako. Demu yako? Ashai, hata unaweza mpigia simu. Yeah. Umuliza nilimtishia aje saa. Mpigie. Unimtishia aje? Unajiua. Ha. Kwa mwana ulikuwa unamtishia hivi? Hebu sikia. Nisa hii. Bila tunaongea hapa. Niko na madimu wawili. Nikaa kuonga nyoni mbili na mawe moja. Ni two sisters. Sasa uko na mademu wawili? Two sisters, dating them. Eh, sahi sahi. Hata unaweza mpigia simu za ini kupee. Suka choma, sasa tunajua ni wawili. Ati, moja ako high school, ako shule form 4. Kwa hata hawezi jua, hata julia wapi. Na mwingine ako wapi? Mwingine ako kampu. Kampu? Eh. Kampu gani yo? Bado haja join. Anajua nani? Eh? Jina tawaambia. Jina tawaambia. Umeona jambo safisha. Jina siwezi sema. Basi uogopi ukigongewa. Nani? Wewe. Ati? Uogopi kugongewa. Siagongwe alafu mimi nikuja ni muongi. Ala. Wewe unaogopa. Ala. Unaogopa ndio. Ati ukimgonga hata mimi nakuja ni muongi. Eh. Wewe uko nini? Hivyo hivyo. Wewe uko nini? Wewe kugonga ai. Kugonga lazima tugonge. Eh, mande safi pita. Eh. Sasa utakusupport hapo hivyo. Namba ni ile 2070054 77 81. Shukrani. 2070054 77 81. Hai.